Wapenzi watazamaji wa MMS TV, amani ya Mwenyezi Mungu juu yenu, pia ni furaha kubwa kabisa kukutana nanyi katika kipindi hiki. Na kwa leo tutaongelea kuhusu mpango mzima wa MMS TV pamoja na mkuu wa MMS TV Burundi. Kwenye utangazaji mko pamoja nami Ibrahim Sabiti, ni kishirikiana pamoja na mwenzangu Sengabo Prosper kwa lugha ya taifa. Karibuni tena, na vile vile usahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment vipindi vyetu vya MMS TV Burundi. Basi muda punde tu ukiendelea kuifuata TV yetu, tutakuwa pamoja na mkurugenzi wa MMS TV Burundi. Acha nimpe nafasi. Karibu sana mkurugenzi. Asante sana Ibrahim. Vipi mambo? Uko fresh huko? Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Okay, asante sana kwa kuweza kuwa katika line moja kwa moja ya MMS TV Burundi. Tunakukaribisha. Haya, asante sana. Kwanza ndaweza nikajitambulisha watu wanijue. Mimi naitwa Honest Ndaisenga. Siwezi kusema kama niko mkurugenzi, yani mimi ni mtu ambao nimeanzisha MMS. Tulikuwa na wengine, lakini MMS iko mu vitu yani ni headquarter, iko na vitu vingi ambao nando kuna kipande cha MMS TV. MMS TV inatumikia sehemu gani wewe kama mkurugenzi mkuu wa MMS TV Burundi? Ndaweza nikasema MMS TV ambao ni inatumikia Burundi, lakini kwangu nafikiria itumikie almost all over the world. So MMS kwanza tunapaswa kujua kwanza headquarter ni kampuni kwanza ni MMS, na inamaanisha kwa Kifaransa ni Maison Multi Secteur. Yani kwa nini tumeiita hivyo? Tumefikiria ku hiyo MMS ku maison, yani ni nyumba, yani iko inaweza kufanya vitu vingi, yani service nyingi sana, na ndo pakatoka ndani hiyo MMS TV, na ndo patakuwa ndani na hiyo MMS Radio, na patakuwa ndani na vingine vingine, mambo ya yani ya studio music, ya kufanya filamu, ambao patakuwa na kingine kipasi ya kufanyia mambo ya kuprint, ya studio kwa yani ku imprimerie. Yes, okay. Yeah, na vingine vingine vitakuwa. Asante sana. Na kitu kingine ambacho tutaka kujua, wewe kama kiongozi mkuu wa MMS TV na wewe ndiye ambaye umeweza kutia kitengo hicho cha TV online ya MMS TV Burundi, ni malengo gani yapi ya nguvu ambayo umeilenga na uko katika harakati ya kuweza kuifikisha katika jamii ya Warundi? Asante sana kwa hiyo question. Nimefikiria kwanza MMS, alafu nikajua kwa hii wakati tulipo tunapaswa kufikiri, yani kujiuza. Yani kama huwezi kujiuza, watu hawezi kukujua. Na ndio maana nimefikiria kwanza, naweza nikafanya hivyo vitu vyote, lakini watu watakujua aje? Na ndio nikafikiria kwanza, nikafanya lazima nifanye mambo ya media juu watu watujue. Na ndio maana tukaanza sasa na hiyo MMS TV, tukaanza na hiyo na tuko na MMS Radio. Afu tuko na kingine walinitia kwa jina langu, inaitwa Honest Event, na ndo hiyo itakuwa inachukua mambo ya production, watu wanafanya wedding, watu wanafanya sherehe yoyote, wataweza kututafuta, tunawafanyia vitu vizuri. Ndo hiyo. Na MMS TV ni TV ambayo tumeshaizoea kupitia nchi yetu ya Burundi na wale ambao wako nje ya nchi. Una projecti siku yoyote ya kuweza kuiweka rasmi na wale ambao hawatumii YouTube waweze kuiona kama kitu tunavyoona TV zingine na radio zingine tunazozisikia? Hiyo unaona kila siku mtoto kama mtoto mdogo anaanza kwanza anatambaa. Yes sir. Yeah, akishaanza kutambaa ndo baadaye anaanza kwenda. Hiyo ndo project yetu. Lakini kwa sasa hii miaka imetumwa ndani, hivi tu kitu cha kwanza tunafikiria ni kufanya live streaming. Hiyo ndo kitu tunafikiria kufanya masiku zinakuja kabisa. Na kila mtu juu hivi, kila mtu wote anatumia simu yake. Na akienda kwa Facebook au YouTube ataweza kuwa anatuona ya tuko live. Lakini hiyo itatukamata siku kidogo, lakini kila kitu kinawezekana. Kuona pia tumefika hivi leo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na MMS TV imeanza kipindi gani? Mwaka gani? Mwezi gani?
MMS TV kawaida imeanza tarehe, nafikiri ilianza tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka unaisha. Hivi tuko tunaingia kueneza mwaka mwezi wa 6 pia. Okay. Kuna swali lingine ambao tunakuwa tulijui sana zaidi, lakini we ambaye uko nje ya nchi yetu ya Burundi, nilipendelea sana niweze kuuliza swali hili kwa sababu tukizingatia sisi huku kuna vitu ambavyo tunavijua wanavyopenda wananchi wetu wa Burundi, na wanavyopenda kitu gani ambacho tunatukawekea katika channel tofauti ili waweze kuenjoy. Kwa huko kwenu, huko kwenye ulipo wewe, wale wa diaspora, ni kitu gani ambacho wanachokipenda sana zaidi? Yani hapo ndio nikasema kwanza kama mimi mwenyewe, wakati kwanza nimewahi kuwa naangalia ma TV online za Rwanda, mimi sikuwa najua kama kiko ma TV online Burundi. Alafu ndo nikaanza kufikiria kwa hiyo kitu. Alafu baadaye ndo nikakutana kuna ma TV zishaanza huko Burundi, nikafurahi sana. So wanapenda mambo ya kuangalia hizi mafilamu na vingine vingine, vitu ya kichekesho. Kila kitu chochote tu, unajua kwa hii wakati, kila mtu akichukua simu yake anaangalia, akiona kitu chochote apendi, anaendelea anatafuta, anapata ingine. Sasa ni sisi wa kujua chene watu wanapenda. Kile anaona apenda, unaona kama kinakuchekesha wala kinakufurahisha, unamaliza hiko kama dakika 20, 30, huku unakiangalia, na ambao ndio hicho hicho na wengine wanaangalia. Okay. Pia nakupa kwanza hongera kwa kuweza kuipenda nchi yako na kuweza kufanya kitu kama hiki, kuweza kuweka TV online katika nchi yako ya Burundi. Nitakujua ni wakina nani ambao wanaweza kuwa wamekusaidia katika kuwezesha kufanya TV online au ni uko peke yako? Naweza nikasema mimi siwezi kuifanya mimi mwenyewe. Kwanza nashukuru kwanza nyinyi wote, Ibrahim, Prosper na wengine wao wa Digi wale wako hapo na Gael na wengine wameanza pia. MMS imeanza na watu wale wameanza na MMS hivi wengi hawiko. Lakini wale mimi napaswa kuongelea sana sana wale tuko pamoja kwa sasa hivi. Lakini na wale ambao walianza walifanya kitu kizima. Lakini hawakufuatisha mimi tulikuwa tunatusikilizana. Unajua kuna challenge kubwa sana kufanya kazi ambao wao kwa nyumbani. Na tena ndio maana nasema mimi hii TV sio ya kwangu, ni ya sisi wote. Yaani utaweza kwa huko ndio nikasema you are the manager, lakini sio kusema hapo kwa hii dunia kuna mtu anakuwa na kitu cha kwake kibinafsi. Jua uwezi kuifanya wewe mwenyewe. TV ni ya kwako Ibrahim. Hii TV ni ya mwenye ule wanaiangalia ni ya kwake. Juu bila hivyo hatuwezi kufanya kitu chochote. Na ndio maana tuna daza nikaanza kwanza na nikasema kila mtu wote Murundi wote iko dunia fasi yote apende nchi yake. Ndio kitu cha kwanza. Yaani penda nchi yako. Juu kama upendi nchi yako, yani hapo umetupa utu. Na ndo maana mimi nafikiria sana nyumbani, juu ni nyumbani pa mimekuza. Na kitu kingine Ibrandaza nikasema kwa nini nimefanya hiyo kitu, my project ni juu natafuta kuna watu ambao wana talent lakini hawana nafasi ya kuiongelea. Sasa MMS TV ndo issue. Yani kwa MMS company ndo sahi sasa ndio itakuwa ndo ndeza nikasema the answer ya hiyo vitu yote. Juu ndeza nikaongelea kitu kimoja. Kuna wakati mimi niwahi kufikiria kitu kimoja. Mimi nimejaribu, nimetembea sana. Nimetembea kuona kufika niko hapa Sweden, nijue nimepitia fasi nyingi sana. Ndeza nikasema kwanza kwa kifupi mimi nimeishi kuacha kwa Rwanda, nimeishi Kenya kama mwaka mmoja, nikaenda nikapitia kama Tanzania kama 2 weeks, nikapitia huko Malawi, nikaenda Mozambique, nikaenda South Africa, ndio nikaishi kama miaka 2. Afu baadaye ndio nikarudi Burundi, afu baadaye ndio nikafika nikaishi Norway, even kwa Sweden. Ma hiyo fasi yote, kitu cha kwanza nilikuwa nafikiria ilikuwa Ibra, mimi nimepata bahati
nikajipima, wazazi wangu wakanipima nikaenda shule. Yani mimi najua kuna vitu ambao nasema hapa naweza hapa siwezi kuweza. Na najua niko na talent ya watu. Hii talent na ndo hii niko nafanya. Na ndo talent ya Ibrahim na ndo hii wewe unafanya. Si wewe umepata hiyo bahati. Lakini fikiria kama wale jamaa wone iko na unamuona uchafuchafu yana anachuza tomati wala huyo jamaa wena iko na ndaza nikasema na ana mtumishi wa nyumbani unajua wengine tunapenda kuwadharau sana. Ibra yeye amesoma kufika kama darasa wala kusoma na kusoma, lakini ule mtu iko na kipaji ambao haujui, ambao ungekuwa hata doctor, angekuwa hata mwalimu, angekuwa hata mtu eneo wa ajabu kuzidi hata wewe mwenyewe unamtumikisha, kumbe iko na kipaji ambao yeye hajui. Sasa imagine sasa na mimi ningekuwa niko kwa wale watu. Sikupata hiyo bahati ya kwenda ta shule, nijue mimi naweza mathematics, wala naweza hii ma language. Ya mimi nimejipima, lakini kuna wengine hapo wengi sana hawakupata hiyo bahati ya kupima. Na sasa MMS imekuja juu ya iangalie kama watoto wadogo ambao wako na vipaji mambo ya kuimba, mambo ya mpira, mambo ya filamu. Yani ambao vitu vitu ambao tunapata yani kwa yani inakuwa ni gift ya Mwenyezi Mungu unakuwa nacho. Na ndio maana mimi kwangu nafikiria kama kwa hii dunia sisi wote tuko wamoja. Tumeumbwa na mtu mmoja. Akili ya mtu aliko Amerika, uiko Israel, iko Warabuni, iko fasi yote ndio akili ya Murundi anayo. Kuna watu ambao wanaizo akili. Kuna Warundi, kuna watu wanafanya hivi vyote mwana ma computer masimu. Burundi kuna watu ambao wataweza kufanya hivyo vitu. Sasa na ndio maana tunapaswa kufikiria hicho kitu. Tunapaswa ku ndaza nikasema kuanza ku kunop yani kudodora hata pia yani wao watu wa mambo wa politics watusaidie kidogo, watupatie na njia, watuoneshe kama na sisi tunaweza ku wananchi wa talent. Kama Amerika unaiona ni Amerika, ni juu ni mambo ya kacha. Yaani ukiona mtu anacheza filamu Burundi unasema unamdharau, ambao unaona kama ni kitu cha ulofa, ambao ukiona kama ni Pierre Richard wa Faransa au wa Louis de Finesse wanafanya mambo unacheka, unaona kama unaona vizuri sana. Na ambao ndio vile vitu ambao Warundi wanafanya. Na kitu kimoja naweza nikasema, nafikiri kama this is the big mistake sisi Warundi tumefanya, kuona tukupatia value wa kireko. Na ndio maana yani tungeupatia value wa kireko au watu wa Nindi, tungejua yani hivi wanakuwa wanaomba msaada, na japo hiyo ndio wanatokao wanapatia msaada sisi watu tuko chini yao. Yani tungepashwa kuwatia hiyo franga. Hapana, yani tunawaonesha value wanapo nayo. Na ndio maana kizazi kipya, na ndio maana wana fight, wanajaribu kufight juu wafike ambao kama mistiki yenye watu wametuanzia walifanya wairekebishe. Nafikiri ndio hiyo. Na ndio maana kwa mambo ya muziki wasanii wote wa mambo ya muziki kweli wajaribu wa fight. Hivi wa fight mpaka siku watawatambua, na siku watawatambua wataona kitu kikubwa sana Burundi. Juu Burundi wana talent sana. Ndaza nikapana kingine kitu zanga kanikaza nikaongelea ni mambo, unaona sisi kila mtu Burundi wanapana pesa nyingi sana mambo ya mpira. Lakini mpira unaenda, unajua kama utashindwa au utafunga. Lakini kama ni muziki wala filamu, wakitia pesa nyingi sana kama zinanatia mwa hiyo mambo ya mpira, tuweza fika mbali sana. Ibra, tuweza fika mbali sana. Na hatuwezi kushindwa. Watoto wana talent. Yani tukishapata mambo ya kamera nzuri, tunapata studio nzuri, tunacheza movie nzuri. Yani hata watoto wanakuwa wanadanganya, wanaenda mambo ya mapolitics, wanawadanganya hivi na hivi. Hawezi kuonda, wataonesha vipaji vyao. Lakini mtu akishakosa basi yoyote, kila mtu akimwambia kuya chukua hiki, fanya hiki, anasema haya. Jua nini?
tunaanza kutukumbuka zile historia za wazazi walituambia na ambao walikuwa wanatudanganya atujue kweli. Lakini unakutana sasa, kwa hiyo tunabakia ile mambo ya vita tunasahau kama kuna watu wana talent na wataweza kusababisha vile vitu vyote vinavyokuwa. Hiyo ndio kitu nilikuwa niongelee kwanza muhimu sana. Na ndio maana MMS tunaomba watu watuunge mkono, watupende, watu wa diaspora. Hii ni TV yenu, sio TV yetu, ni TV ya sisi wote. Tunaweza kaitumia na tunafanya vitu vikubwa sana. Na ndio maana na kingine kitu nataka niongelee ni kitu kimoja. Unajua Ibra, mambo ya mpira, na ndio nataka nikasema an example. Mi wakati nilikuwa Rwanda, nilikuwa South Africa, ilikuwa 2004, nafikiri ilikuwa wakati Rwanda imeingia mkane, siku ya kwanza. Kule palikuwa watu ambao walifanya mambo ya mauaji Rwanda, na kuna wengine walikuwaga mungotanyi wako huko kwa South Africa. Lakini pakifika fasi, unaona wana ya ule ni hivi na hivi, ule na hivi na hivi. Lakini watu wakati walienda kuangalia mpira, wamao wanaikaa huku Wanyarwanda wa yale wa zamani walikuwa naishi Rwanda, na wengine wameingia juu wa hii RPF imekamata utawala. Nimependa sana ya. Yani wakati wanafunga goli tu, kwa ile upande huo walisema goal! Na wale wa huku yani wote wakakutananisha pamoja. So inamaanisha nini? Sisi wote Warundi tutafute goli moja. Yani goli haina kabila, haina dini. Ikiingia goli ni goli. Goli ni goli, ndugu yangu. Yes. Ukiangalia goli ni goli. Na ukiangalia kama kitu cha kwanza mtu atataka ataweza kupiga nduru kama ndio anasema fuyo, inakuwa ni goli ya mpira. Na ndio maana sasa sisi wote Warundi tukisema tukamate goli moja, tupende nchi yetu, tusaidia waimbaji, tuisaidia wa movie, tuangalie vitu vyetu, yani tupende nchi yetu, tutapata goli kubwa sana. Na ambao fasi yote tuko hapa, kama mimi ndaweza nikamwambia fasi natumika, kila mtu namwambia ni kwambie bwana lazima simu yako hapo yeye. Anambia jua ni ambavyo nifanyie YouTube bwana, nafanya hiyo kwa hiyo channel. Anaambia ha ni yani nasema wewe hiyo ni ya Mrundi. Hivi na kwa najaribu kama niko kazini juu fast tunatumika tunapiga muziki kidogo juu tupate morale. Anambia no, people saw wakati anasema la, nikifanya na Watanzania wanakutana wanantia nyimbo zao za Watanzania, lakini hivi nikasema no. Napasha nitafute nyimbo za Kirundi, natafuta au watu wa Rundi wote, na ndio naanza ninaimba. Ndio kila mtu akipiga anasema eh, huyo mtu anaimba sana ni Mrundi. Yaani kama atupendi vitu vyetu, hakuna mtu atakaye kutupendesha vitu vyetu. Na ndio sasa hiyo kwa MMS Radio tutajaribu kufanya kwa tunafanya tunapigisha tunatia nyimbo za Kirundi 90%. Yaani tunakamata kama siku moja inakuwa ni siku ya msanii mmoja, tunampiga yani all over the world yani tu yani tupende vitu vyetu. Nimeongea sana. Nafurahi sana mkurugenzi mkuu wa MMS TV Burundi, na hususan maneno mengi ambayo umeweza kuongelea ni kuhusu kusapoti vijana ambao wanafanya kazi, iwe upande wa mpira, iwe upande wa muziki, iwe katika upande wa filamu, na yule yote kijana ambaye yuko na kipaji tofauti, ili aweze kusongeshwa mbele na aweze kujulikana kama zingine nchi. Tukizama nchi jirani zingine, kwa hivi sasa zimeshakuwa juu sana zaidi kutokana na mpira, kama sio mpira basi muziki. Inaweza katuma taifa yako, taifa lenu linaweza kujulikana popote ulipo. Nitakujua wakati upo nyumbani, ni kipaji gani ambacho ulikuwa nacho sana zaidi kupitia mpira au kuigiza au kuimba au mambo mengine tu? Asante sana Ibra. Mimi kawaida mimi ni mcheza filamu. Mimi nime in 2000 nafikiri na 1999 nimeanza kuigiza movie Burundi inaitwa Sida Yarate. Nafikiri watu wengi ambao hivi washakuwa, nafikiri walikuwa wanatuona tukawa tunacheza mambo ya vitu ya Sida Yarate. Ilikuwa inapitia kwa TV ya Burundi.
Ndio maana hicho kipaji ninacho kuweza nikaandika movie, ndaweza nikaandika nafanya comedy. Na ndio maana kuna watu wengi Ibra wana vipaji, wanaenda kama huko ba wanachekesha watu hapo, wanapatia ya hizo pombe afu wanaondoka, kumbe ni kipaji wako nacho. Nakutana mtu yule alikuwa na hela, alikuwa na stress zake, anambia kuna jamaa kama yeye kacha likarete tu. Yaani ndio ni bodyguard, lakini kumbe yana iko anampatia tu zile maneno ajichekee. Hiyo ni kipaji. Hiyo vitu ataweza kuifanya. Ukimwambia bwana una kipaji cheza, mimi hapana, mimi ni hivi hivi. No, hiyo ni kipaji. Na kila mtu ana kipaji hivyo. So na ndio maana mimi sasa kwa ufupi kwa hiyo question, mimi ni mtu ambao napenda nimewahi kuigiza za mambo ya moto. Okay, na kipindi hicho unakumbuka ulikuwa na wakina nani hivi? Mimi ni niko ndaweza nikasema kwanza nilikuwa na mke wangu, tunacheza pamoja, tulikuwa pamoja na mwingine anaitwa Romeo yuko Canada na mke wake pia anaitwa Neri. Kuna wengine tuwai alikuwa mkurugenzi wetu ambao hata mimi mwenyewe niliwahi kuwa mkurugenzi wa hiyo, alikuwa anaitwa Shara Yubu. Nilikuwa na wengine ni wengi, Felix yuko South Africa. Kuna ya ndio sasa kasema maneno tulikuwa watu wengi, na hiyo wakati tulikuwa tunafanya vitu kwa bure, yani tulifanya jua tulipenda, sio tulikuwa tunasema ni pesa. Lakini kitu kingine tena ndaweza karudi ndani ni juu mtoto wa mtown ni akifanya kitu anafanya jua anatafuta kufanya kwa star. Alafu unakutana mtu ambao ameanza hicho kitu anakifanya every day, na ndo nani career yake kama watu wa sida. Ya sisi tunaona kama ni waovyo. Akiwa mtoto wa mjini, unajiona kama ndio mtu wa ajabu. Na ni kweli. Tukikuwe unaonekana. Akiwa ule jamaa washambakiza kule bilimani, tabakia huko huko. Unasikia? So ndio maana tunapaswa kupatia value kila mtu wote ambao anafanya kitu. Ndio kitu tunaweza kumjua. Okay, na kipindi hicho ulikuwa ukiigiza filamu kupitia Sida Yarate kipindi hicho. Niambie, maisha ustali kuwaje? Kwa sababu maisha kipindi hicho nikikumbuka yalikuwa si mazuri sana zaidi tofauti na hivi sasa. Hata kama bado tunalia sanaa yetu bado haijaanza kuingiza chochote, lakini tofauti na kile kipindi chenu mko mkiishi aje sasa? Ushakuwa star alafu umeshacheza filamu hiyo ya Sida Yarate, na kipindi hicho kumusikia mtu kama anaumwa ukimwi inakuwa tatizo tofauti na hivi sasa. Hata kuna kwa panaonekana dawa tofauti ya kuweza kusaidia watu, ilikuwaje kipindi hicho? Asante sana. Unaona hiyo wakati mimi ndio sasa nikwambia kwanza story moja. Kwanza kuigiza imetuma kwanza najulikana. Hata hivi basi wote nikienda watu kwa hiyo kwa generation ya kwangu wasema lakini wasema bwana wewe wenda kuzi wana kujua bwana. Sema wapi? Unaanza kusema ndo unakutana baby boss wewe kucheza hivi na hivi. Naomba yeye ni mimi. Ndio nikakwambia kwanza nimejulikana. Alafu ndaweza nikakwambia kwanza kitu kimoja. Kuna wakati nilikuwa naenda shule, juu ya wakati nilikuwa nafikiri kwa kama msegonde hivyo, nilikuwa naishi Nyakabiga. Alafu baadaye nikapita fasi nilikuwa nilicheza ni afu hiyo wakati nimekufa. Alafu nikakutana mtoto mdogo akaniona hiyo, kwa hiyo movie nilikuwa naitwa Frederick. Alafu mtoto mdogo alikuwa anaenda shule na yeye kuniona kaga angalia mzimu, huyu jamaa amekufa samdi. So yani nikaona kweli wakakimbia kuona kama mimi nimekufa, na ni kweli niliona kama wameona. Alafu kingine kitu sana nikasema, kuna wakati mimi nilikuwa nyumbani nikaona watu wanakuja, ilikuwa ni watu watumishi wa nyumba wa kama wanaita waboi, watu wanatumika nyumbani. Wakakuja wakasema bwana wewe sisi mimi na huyu tumebisha. Na hiyo wakati kweli nilikuwa naumwa kweli ukimwi, tu nilikuwa mwimbamba wa maajabu. Kama nilikuwa na kile nyingi ilikuwa ni kama nafikiri ya 50 wala 52 hivyo. Sasa hapo hawa jamaa wakaniuliza, "Kama na sisi tumebisha, huyu jamaa ananiambia kama we unaumwa ukimwi." Lakini nikamwambia, ni vitu yenyewe tumecheza." Nikamwambia, haya. Sasa mama nataka mtujue nini? Sasa umoja akasema tunataka tukuulize kweli juu kama umecheza ni juu utatuambisha ukweli. Kaambia hata nikimwambia ukweli hamtakubali. Sasa vizuri
kama mnataka kujua kama mimi naugua, basi tuingie sisi wote tupende kujipimisha ndio mtajua nani kama ni mzima. Afa na mimi nijue kama na nyinyi kama mnaugua na mguu. Kusikia umoja sema huyu ana kumi. Ndio hiyo. Na ndio hivyo. So lakini naweza kuongea kingine kitu kukua hiyo mambo ya kuwa star inakusilewe sifa. Na nimepata bahati kulewa sifa mambo ya kuwa star, nilifanya hiyo kitu juu nilikuwa nakipenda, nilikuwa naogopa mambo ya ukimu. Ukimu ni mbaya sana, na ni ukimu naweza nikasema kuna kitu nilikuwa naongelea wakati niko mwa hiyo miaka, nilikuwa naambia vijana kuugua ukimu uko mtoto mdogo ni aibu. Kwa ni aibu kwa nini? Juu uko na possibility nyingi sana utaweza kujikinga usiugue ukimu. Lakini kama ukishaoa au una nguvu ya kujikinga, utaweza kujikinga wewe, akiungine mwenzako ataweza kaenda nje na ikuletea. So wewe mtoto mdogo jaribu. Ukimu ni mbaya. Ukimu ni mbaya. Jaribu kujikinge. Yaani ukwe makini sana kwa hicho kitu. Kimjuu kimetuchukilie, kimekuja ambao tunajua kama kila mtu binadamu kwa nini mzima hiyo kitu anapaswa kukifanya. Na ndio maana mnapaswa kuwa careful na hicho kitu mambo ya ukimu. I'm serious kwa nikiongea mambo ya ukimu juu nimekosa watu wa ndugu wa jirani kwa mambo ya ukimu. So na nikifikiria sema kwani ni huyu jamaa amekufa, naona ni ujinga kweli kuona mtu mdogo anakufa juu ukimu. Na ambao mtu ataweza kujikinga, anaacha mambo hiyo mambo wala anajikinga. Sio ndio useme nimefanya wale unakutana nimekunywa pombe una sababu unapasha kujikinga. Asante sana kwa ushauri wako na vile vile asante sana kwa maneno mengi sana ambao umeweza kutufikishia kwa siku ya leo na kuhusu maisha yako, vile vile kuhusu kampuni yetu hii, TV yetu, Memes TV Burundi. Hivi sasa Memes TV Burundi iko hewani, vile vile tukitizama TV Memes Radio iko hewani na tukitizama Honest Event iko hewani. Kesho ikipitia unapata pesa nyingi zaidi. Ni yapi malengo ambayo unaweza kaongezea kinyume na haya mambo matatu ambayo umeweza kutuwekea kwa hivi? Ni kitu gani ambacho unaona kuwa unaweza kufanya kupitia nchi yetu iweze kuona kama kweli ni muhimu sana na kinaweza kusaidia nchi yetu na jamii nzima ya Warundi? Ibra, naweza nikakwambia mimi asante sana kwa hiyo swali unaniuliza mimi. Hiyo yote nimeongelea ninavyo. Niko na studio. Niko na hiyo mambo ya kufanya imprimerie juu. Mimi natafuta kupatia watu kazi. Sio vingi, lakini chochote. Kila kitu cha nene nimedream niko mtoto mdogo. Nimekipata. Hapa ndipo mwisho kabisa wa kipindi hiki. Nafikiri kuwa umeweza kuenjoy na kuweza kusikia malengo ya MMS TV Burundi na vinginevyo kuhusu kampuni hii ya MMS TV Burundi. Na nikitoa shukrani za dhati kwa kiongozi mkuu wa MMS TV Burundi. Na vile vile nikitoa shukrani za dhati kwa yule ambaye ameweza kufanya sanamu yangu iweze kuwafikia popote mlipo, kwangu mimi pamoja na Prosper pamoja na mkurugenzi iweze kuwafikia popote mlipo. Vile vile usahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike vipindi vyetu vya MMS TV Burundi.